Safi kabisa mpenzi mtazamaji, shule zikiendelea kusherehekea matokeo ya mwaka 2022 baada ya kuachiwa mnamo siku ya Ijumaa tarehe 20 na waziri wa elimu mwaka 2023, japo hakuweza kuorodhesha wale wanafunzi 10 bora, wameweza kubainika baada ya kuweza kutoa matokeo yao na kuweza kuyetuma kuelekea kwa vyombo vya habari na kuweza mpenzi mtazamaji kuorodheshwa wale ambao wameweza kuwa 10 bora. Mwanafunzi wa kwanza anafahamika kama Roberto Carlos kutoka shule ya upili ya Mbita High School, ambaye aliweza kupata alama ya A plus yenye 84 points mpenzi mtazamaji. Wa pili anafahamika kama Kairu Vincent, ambaye anachomoka kwenye shule ya upili ya Mangu High, ambaye aliweza kupata alama ya A plus yenye 84 points. Mwanafunzi wa tatu anafahamika kama Shawin Michael kutoka shule ya upili ya Maseno High, yenye aliweza kupata alama ya A plus yenye 84 points. Mwanafunzi wa nne anafahamika kama Sami Davis kutoka shule ya upili ya Mangu High School, ambaye aliweza kupata alama ya A plus yenye 84 points. Watano anafahamika kama Koech Kimtai, ambaye aliweza kutoka shule ya upili ya Alliance High School na kuweza kupata alama ya A plus yenye 84 points. Wa sita anafahamika kama Isaac Ngambi kutoka shule ya upili ya Langalanga High School, mwenye aliweza kupata alama ya A plus yenye 84 points. Wa saba anafahamika kama Mwapahe Moses, ambaye aliweza kutoka shule ya upili ya Alliance High School, aliweza kupata alama ya A plus yenye 83 points. Wa nane anafahamika kama Mwaniki Abi Gail, aliweza kutoka kwa shule ya upili ya Mary Hills, kaweza kupata alama ya A plus yenye 83 points. Wa tisa anafahamika kama Githimbi Franklin, aliweza kutoka kwa shule ya upili ya Kitui High School na kuweza kupata alama ya A plus yenye 83 points. Wa kumi anafahamika kama Kenda Elizaneth, anaweza kutoka kwa shule ya pili ya Kenya High, ambaye aliweza kupata alama ya A plus yenye 83 points. Nazidi mpenzi mtazamaji kukufahamisha ile ambayo yanazidi kutokea, kile ambacho nakuomba tafadhali piga subscription usije ukapitwa na habari. Jina langu nafahamika kama Ezra Osimo, sauti ya taifa.